Hii ni sindani. Tunapima na sindani. Angalia wenye na ina behave. Ina behave hivyo, inafurutia kwa mbali, inashika, inashika, inaangukia tu kwa kushika, ndio hiyo venye inashika. Inashika mwili wote. Hiyo inashika mwili wote ndio hiyo. Ndio hiyo. Hiyo ni hali ya spark. Alafu ukiachilia na shikilia hapo. Alafu kitingisha. Kuna kitu kama sijui ni nini inatingika ndani. Nafanya kutu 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 kutu. Haya. Hiyo ndio nimefanya test zake. Hizo ndio test zake. Ina spark, ina maji ndani kama mazito hivi inafanya kutu kutu. Alafu inashika. Inashika mpaka na nini? Inashika sindani kwa umbali yenyewe na dark. Inaileta kule kwenye natakana. Inaidaka yenyewe ikiwa kwa hewa. Ina repend alafu inashika. Ndio hiyo. Natosha.